Asante. Mheshimiwa Tongoyo. Enda Suba. Misisi Yesu. Mheshimiwa Deputy President wa nchi yetu ya Kenya, wa governor wetu wa area Narok, Ole Ntutu, my brother and my colleague katika National Assembly, Mheshimiwa Tongoyo, waheshimiwa wabunge wote na MCAs, na wananchi wa Narok. Mimi kwa majina naitwa Gitonga Mukunji, na mimi ni mbunge wa kule Embu, wa eneo inaitwa Manyata. Na Manyata, nikisema Manyata watu wengi wanafikiria mimi ni Masai, kwa sababu Manyata huku ndio inajulikana sana kama boma. Saa hizi vile nimevaa hii shuka, Your Excellency, nimesikia kama mimi ni Masai kabisa. Na nimesikia nimepewa mpaka rika. Kwa hivyo mimi nafurahia kuwa hapa. Na nimekuja hapa kuzidikisha Deputy President kwa sababu yeye na serikali yote yeye akiongoza wameamua kushikanisha Kenya mzima. Na tutaki Narok ama hii area ya Umasaini ibaki nyuma. Sisi tuko nyuma yake katika hii mswada ya kushikanisha Kenya. Na nimesikia wengine wengi wakijaribu kuambia yeye asimamishe maneno ya kushikanisha wa Kenya. Mimi nataka kuuliza watu wa Narok West, mnataka Kenya ikue moja ama isikue moja? Mnataka Kenya ikue moja? Kwa hivyo upande ya Mount Kenya ishikane, upande ya Umasaini ishikane, upande zote zishikane, kwa sababu Kenya ikiwa moja, zote tunaendelea kufanya maendeleo. Mheshimiwa Deputy President, nataka kuchukua hii fursa kukongratulate Ole Tongoyo. Na wacheni niwaambie, huu jamaa ni mchapakazi. Mpigieni makofi tafadhali. Huyu Tongoyo, Mheshimiwa Deputy President, wakati tulikuwa tunafanya investigation ya wale watu walikuja kuchukua macho ya Wakenya, watu ambao wanaitwa Worldcoin, ambayo mimi nilipetition National Assembly kuangalia kwa nini Wakenya wanapanga line na kudanganywa wanapewa pesa ndio wapeane macho yao. Mheshimiwa Deputy President, chairman wangu ambaye alipewa hiyo nafasi ya kuongoza hiyo investigation alikuwa si mwingine ila ni mbunge wenu Ole Tongoyo. Na tukakalia wazungu wakasema walikosea na waliingia Kenya kufanya vitu ambayo serikali haijasema ifanywe. Huyu Tongoyo hata kule Nairobi anachapa kazi ya kuangalia upande ya usalama kamili. Na wacheni niwaambie, hapa muko na jackpot. Kwa hivyo msiachilie, muendelee kusupport yeye. Hapa pia nimeona ameshikilia masomo kamili. Kwa hivyo ningetaka kuwa congratulate kabisa. Huyu governor wenyu pia nimemheshimu na nimemvulia kofia. Kwa sababu katika hii nafasi ya kufanya uongozi, kitu ambayo inabadilisha mahali ni kuongea lugha moja. Wakati unaona gavana na MP wanashikana, ni kumaanisha maendeleo yenu itafika bila kuridhiwa hata na kitu moja. Sasa huyu kijana mwingine senator mlituma, muambie pia yeye arudi hapa, washikane na mbunge, washikane na senator,
aache kuvuruga kuweka sufuria kwa kichwa. Zote tuongee lugha moja na tuendelee kwenda pamoja. Kuje pia aseme mawili. Na tafadhali tujaribu tufupishe.